Femi, babu, mbona upo tu kimya? Utuelezi toka mwanzo, tunakueleza tunaingia ndani, tunatoka nje, upo tu kimya. Nini kinaendelea? Unajua masaa yanazidi kwenda, afu hamki huyu, tunafanyaje? Idi, siwaelewi. Unajua babu, kwa nini mna wasiwasi? Mwacheni, mimi ndiye ninajua nafanya nini hapa. Lakini babu, hii mbona sio kawaida masaa yanakwenda, mgonjwa hajaamka mpaka sasa hivi. Sio kawaida? Ina maana unakoga? Sio hivi babu, nini kinaendelea babu? Unazidi kunichanganya. Unajua hidi siwaelewi. Jamani, mimi ninachotaka huyu Femi amke. Jamani, hatuelewana. Unajua babu, walikuja at least hata alikuwa sawa. Sasa hivi ndo kabisa, yani haiko sawa kabisa. Idi, mwambie babu yako bana Femi amke. Mimi siwaelewi. Mzee amke. Wewe babu, Femi amke. Unajua Femi amka basi, amka. Amka basi, tuondoke Femi. Femi.